Kwa majina ninaitwa Solomon Mwangi Kirago, in charge Moguga Police Patrol Base. O, ninaweza kushukuru mheshimiwa honorable member wa Nakuru East ambaye anaitwa Gikaria. Kwa hiyo ni alizundua hiyo mchezo alizundua ya kuweza kunini vijana kuleta vijana pamoja na pia kusaidia wazee pia pamoja na wamama. Hiyo kitendo alifanya ni kitendo cha kuboost sana morali ya wazee wa kongwe na mama wa kongwe, na hapo ndio tulifika. Na kwa ile kuchunga security wakasema kulingana na community policing pia askari kidogo wa dance at least kuweza kuboost morale, watu waone tunapendana, tunaweza kupata information, tuko flexible, we can share. Na hapo sasa ndio nilitingiza kidogo tile warm up, siku nini sana, lakini wakati mwingine nikipata nafasi nyingine nitaingiza kabisa. Na hapo sasa ndio nilifaulia. Vile vile kabla sijasahau, na kitu ya muhimu sana, nimepata kuwa sponsored na Bonfire. Wanasema Bonfire Adventures. Wanataka kunipeleka Mombasa ni nikajumuike kidogo tu ya siku tatu hivi. Hiyo naweza kusema ni shukrani kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Pia hapo tunaweza kushukuru, hii kitu inaitwa community policing ni very virtual, kwa sababu kama hiyo sasa vile niliingiana nao huwa napata information rahisi, na pia kazi inakuwa rahisi. Kitu yendee kifanyika na kuwaga wa kwanza kuelezeo. Na ndio unaona ukienda upande ya crime hapa iko chini sana, si haiko juu vile, kwa sababu yeye tunaingiana. Ningeomba hiyo community policing itilio mkazo ndio ipunguze uhalifu kwa hii mtaa. Pia naweza kushukuru mheshimiwa bwana Gikaria kwa hiyo walk a mile, alifanya kitu ya muhimu sana na ameweza kushikilia hawa wazee, na hiyo ni mzuri sana, na asichelewe kufanya nyingine kama hiyo. Ikiweza patikana chance kama hiyo nyingine ya event yoyote, asihesitate, watu wat appreciate sana. Ah, watu pia wa media, niko naomba vile walitushikilia, na wadhamini wote pia wasiwasahau, waweke mlango wa mbele, kwa sababu bila hao sisi wenyewe hatungeweza kuonekana. Pia pale vile vile naweza kutoa shukrani kwa Aslab Studio na Check TV na ASAP Media. Naweza kurudia shukrani kwa vile walifanya kazi mzuri, na wasikate moyo, waendelee kutilia mkazo. Alafu pale pia naweza kusema hivi, vijana wako na talent. Sisi ni tuna mwili kubwa, lakini tuko na talent kidogo wakati umetupata. Au sasa kwa hiyo talent uweze kuitumia kwa michezo kama hii, wasikue na hesitate, waje kwa wingi, na at least wanaweza kupata mavuno ya hiyo kitu kupitia kwa mkono wa mheshimiwa mwenyewe akiwa anawaangalia morale. Thank you.